Hamjambo watu wa Lunga Lunga. Hamjambo tena. Sasa jambo la kwanza. Mjue katika huu uchaguzi mtamchagua Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza wake kwa tikiti ya Azimio ODM. ODM ni kutoka gavana kwenda chini. Lakini ya president ni Azimio la Umoja. Ukiingia hapo ndani tafuta uso wake na rangi ya blue. Tumekubaliana? Hizi zingine kama wewe ni ODM kumbuka ODM. Kama ni chama ingine ya Azimio vile vile. Hiyo tumesikizana? Tusipomwambia hivyo mtaenda kutafuta chungwa. Na mtakuta ako kwa Azimio utachanganyikiwa. Kwa hivyo tukumbuke kiti ya rais peke yake. Ndio zingine ni vyama vya Azimio la Umoja. Kwa hii uchaguzi ni nini tunatafuta? Ile tumekosa Kenya yetu ni uongozi bora. Rasilimali tuko nayo. Tuko na watu wako na uwezo wa kutosha wa kuendeza Kenya. Lakini wakati wa uchaguzi tunatereza. Tunachagua watu ambao hawafai. Mimi namuomba safari Reshma watu wenye uaminifu. Sababu ukichagua mtu iwe ni MCA au president unatafuta mtu wa kulinda haki yako na kulinda rasilimali ya kama huyo. Asanti. Kama huyo mtu sio mwaminifu basi ataenda kufanya mambo yake akusahau wewe. Wewe ushakula matunda yake. Pigania ukombozi wa pili. Tukapata katiba mpya ikaleta ugatuzi. Ile sasa imebaki ni kuleta viongozi wale watakusaidia ufikie matunda kikamilifu ya ile kazi imefanywa. Wakati baba alikuwa waziri wa barabara kazi yake mumeiona. Alifanya ukarabati, akafanya mipango. Na sasa mabarabara kubwa mnaona zikijengwa, nyingine za gorofa. Hiyo yote ni mipango chini yake. Chache ikafanywa wakati wa Kibaki, ingine inafanywa wakati wa Uhuru. Na nyingi zitafanywa mkimchagua Raila Amolo Odinga. Wale wote wanalia barabara, daktari wa barabara sio mwingine. Wale wanalia haki, daktari wa haki za Wakenya sio mwingine. Wale wanalia usawa, sasa chagua baba uone Kenya mpya. Ataamsha uchumi tena, na hiyo iwe ni kuamsha uchumi wa kila Mkenya, ukombozi wa kiuchumi. Mimi siwezi nikanena ile iko kwa ndani ya kikabu ya baba sababu ako hapa. Mimi ni kusema tu machache na kuambia wamama, wamama mpo? Mkiniona kama mgombea mweza mjione. Nilipatiwa hii nafasi kwa niaba yenu nyote na ni ishara ya kwamba kinara heshima na uongozi. Vijana mkiniona muone madhe. Na madhea akiwa hapo karibu shida zako zitatekelezwa. Na shida zako zitatatuliwa. Na hata kama baba yuko busy mama atakusikiza. Lakini huyu si baba atakuwa busy atasikiza vijana. Wazee mkiniona mkumbuke wa mama ndio wanamtuza. Kama mama ako hapo nyumba yote iko. Watoto, vijana, wazee, kila mtu ako ndani ya serikali ya baba. Uwe mlemavu, uwe mwenye nguvu, zote tuko sawa. La mwisho kabisa.
bila pesa. Hata kama ni ulinzi, kama ni maji, kama ni kulinda haki zenu na madini, hiyo yote inataka tuwe tunalinda rasilimali ya Kenya. Pesa yetu imfanyie kazi. Pesa ikiwa ni ya kutajirisha wachache, waendelea kuwa na shida. Angalia historia ya wale wanakuomba kazi. Baba, historia yake umejua. Ni ya kulinda haki zako. Wanijua pia ya kwamba historia yangu ni ya kulinda haki zako. Kiwa na wale wengine mnaona hapa, tutalinda mtu kama mtu sifa zake ni kila mahali anapopitia wananchi wanalia mali yao imepotea au mashamba imefanya nini. Ukipatia mtu aina hiyo kazi, ujue ni wewe umejiweka kamba kwa shingo. Sasa bila kukawia, wacha niite